Nasema ni asanti. Asanti. Tunashukuru sana kama familia kwa kuwa hapa siku ya leo. Hiyo wimbo imekuwa mzuri. Mimi mzee pamoja na kijana wangu na msichana na familia tumekuja hapa kwa nia ya ndoa. Na unajua hii ni jambo ya maana sana sababu siku hizi si rahisi kupata kijana mdogo mwenye sura inametameta hivi kufanya kitendo kama hichi. So tunasema ni asanti. Asante karibuni sana kwa hii boma. Na mimi kama mzee nimefurahia sana kufika. So nilikuwa naomba tuweza harakisha kidogo hii maneno. Mnajua nyinyi watu ya Nairobi traffic. Ni sawa sawa, asante. Sisi ni watu wa Nairobi, sijui mmejuaje, tumetoka Nairobi na tunaonekanaga kwa umbali. Hivyo basi hatutawaweka sana. Sisi ni watu wa Kanairo, wanaita Kanairo siku hizi. Niseme ya kwamba kama vile wahenga walisema, mmesikia wimbo tumeimba ikasema monoambili mayai mayai msaikuliro, na tukasema tukienenda wahenga wakasema pia ukipiga ngumi ukuta ya kuashiani kijana na msichana ya kuashiani. Sawa, asanti sana. Asanteni kwa kuja. Ningependa mzee tuanze na ile list alafu hizo mambo zingine ni baadaye. Tulikuwa na list ambayo tulitumiwa na njia ya WhatsApp. So vile tulitumiwa list, list ya kwanza ilikuwa msichana alikuwa amevunja vikombe. Tukatumiwa na wamama na tukakuja tumejitayarisha. Kama msichana alivunja vikombe, sisi ni nani? Kijana wetu hata yeye alivunja. Kwanza yeye alivunja. Damos amevunja nyingi. So tukaona hata sisi tukuonyeshe mko na kijana shupavu. Huyu anavunja kila kitu. Ile ingine kwa list ilikuwa na soda ya wamama. Wamama wakasema wanataka soda, ati wanaimba, wanasikia wamengara. Sasa tukasema soda mlitisha tano, tukasema hizo ni mbili, sisi ni nani? Again. Mbunu unatoka kwa crate? Haijatoka kwa crate, imetoka kwa karatasi. Mzee, soda tano, tukua tumesema. Acha tuongeze sita. Crate tano za soda. Ile pole, unajua alisema wazee wamesema tano, sita, hiyo ni wababada. So hiyo tutarekebisha, weka saa hiyo mama. Okay, sawa mzee. Sasa ile pande ingine. Hiyo ni ya matoleo, wanasema ni wakati wa kutoa. Tusaidiwe na kibeti, tusaidiwe na kibeti kwa sababu mtadhani sisi kialo. Tuko na nini? Sasa ile iko mama ndongo, wacha ni nataka kuwa transparency. Mama ndongo akatupatia 500. Mama David 500. Imefika. Nikaongeza 50. Uwe imefika. Alafu vijana wetu hapa. Sisi. Ni za kujua boma. Yes. Msiharibu sura sana. Hii tumekuja kujua boma. Yes, hiyo msisikie, hii mtuweke. Tuseme hiyo ni mbuzi tumekuja nayo iko hivyo. Haina mguu mbili, mtuweke. Ile wakati tutakuja kama tumejipanga. Munaongezanisha na hizo, si ndio? Tupatieni dakika moja, we show you something. Tunataka msimame na kijana na msichana. Tunataka waanze familia vizuri. Ulikosa mtu wa kuoa? Uboi ulitoa wapi? Uliniambia ni business man. Ulimtoa wapi? COVID. Hapo kwa soda tumetoka. Asante. I hope kila mtu anaweza niona. Amninawo? Ni vile ziko nyingi, nisaidie tuzitoe. Wametishika. Hiyo ndio ilikuwa. Sasa kile mnaona mbele yenu ni kazi ya huyu kijana. Yeye ni distributor wa Coca-Cola. Na Coca-Cola wakati wa COVID it happened. Waliangalia hawa watu wakaona ni watu walikuwa na bidii. Lakini COVID ka happen, kazi kaharibika. Wakasimama na hawa watu. Wamewasaidia kuirudisha biashara zao mahali zilikuwa. Wakasema watashikana na partners wengine, financial partners. Watu kama Absa Bank wakashikana nao. Saa hii anaweza enda achukue bidhaa bila kulipa, anakuja anauza, anarudisha pesa wakati atauza. Wakashikana Coca-Cola, wakashikana na watu wengine wanaitwa Amref Health. Amref Health, what do they do? Ni kusaidia hao, ni watu wa health. Hii wakati wa corona ni wakati wa kujichunga, kunawa, unanawa aje, kama vile tuko hapa sisi wote tuko certified. Unajinawa
Iyo mtaratibu yote wanawafunza. Ukienda kwake kuoga mkono sio kama hapa kwenyu ati unafungua katapu kako kwa mtungi. Ukaribu unashindwa hii mtungi ili mtungi ilianza lini kuwa na tapu. Huyu yake anakanyaga kirasia. Anagonga kirasia, anagonga sabuni inatoka, kataweri kanatoka huko, ka kitu kingine uguo. Iyo yote amesaidiwa. Ako na furniture. Si kama hapa mnakula mmekelea kwa rap. Nimeona ni kama hakuna maandalizi. Anyway, sitaki kuongea sana. Niseme Coca-Cola wamesimama na yeye. Absa, Amref, Women Enterprise Fund wamesimama na watu kama hawa. Sisi tunafanya nini? Sini watoto wetu? Si hawa ni watoto wetu? Na ni madada na madugusa. Sasa nataka tusimame nao. Na huyu kijana kama hii ni biashara yake. Hizi soda hatuendi nazo nyumbani ni zenyu. Haturudi nazo? Lakini mnanunua. Hata tulikuwa tumesema hatutawauzia kwa bei ghali sababu tumeletea mpaka nyumbani, mtanunua kwa bei ya mwananchi wa kawaida. Lakini hata mkisema mtuongeze shilingi 10, sisi ni nani tutakataa pesa? Asanti sana. Asanteni sana kwa kuja. In fact, tumewapenda. Sasa, hizi kreti zenyu, tutazi hold kama security yetu. Mrudi kwa kwenye mmetoka mkatafute pesa. Mlete pesa. Balance yote tunaitaka alafu tuopate hizi masuala zenyu. Mimi nimekubaliana na mama mwenzangu. Na ndio sababu nimesema, tutawawachia mkae nayo kama security, na sisi kwetu ikue ni loan. Sasa wakati mtakuwa mnakunywa, mkilipa loan pole pole, pesa itakuwa inaingia kwa mzee, alafu ikitosha lisha, sisi tutawaletea yote. Aya. Na ile ingine, musikae, tusiongee sana, mkona chuchu chuchu pale nyuma, tusiongee sana. Na nikiwa hapo, I have a very touching story, mimi kama mzee. Na wanasipa panapo waze hapa, libiki jambo, hapa imesha halibika. Sababu, vile muna tuona hatuna fare, galida hili tuleta amerudi juu hatu kulipa pesa yote. Tunaenda aje tuwapatie fare tena. Na huyu mama, kama muta tupatia pesa, huyu mama na meza dawa. Mkitu changia pesa kidogo. Jumu spoto changia. Sisi hapa, either tuende mguu ama tulale hapa kwenye. Lakini ya pande ingine mutatengeza iyo maneno, sidiyo? Iyo tutatengeza. Iyo mutatengeza. So, lakini biashara kijanagu, utasimama. Mutu tangu sona vete mbelita. Wacha basi tujisaidia na hii tupate nguvu. Tuko vibaya.